waweke factory ya maji, ama hata watu wenye wanauza maji wauze. Pia mahoteli, hakuna hoteli, na pia vile mjini ya sida yameongea kuhusu mambo ya pahali pa kulala, hakuna pahali pa kulala. So wawekezaji wajaribu kuweka kujenga na nyumba za kulala. Pia investors wanatakikana wawe kwa vile very soon, hii ni ship ya kwanza kuland hapa ama kudoka hapa kwa kutuletea vitu za Kenya. Hizo zingine zilikuwa zinasafirishwa kutoka, zinatolewa nje, zinafikisha hapa, ikienda pale pengine, lakini hii the consumption yetu ya Kenya sasa. So ningependa niwaambie wawekezaji kwamba hii chakula kuliko hiyo inapakiwa kwa makunia mengi, itakuwa inaletwa in bulk. So wajaribu kuchenga factories hapa, kama ni ya kufunga makunia 50 kilos ama 20 kilos.